vipi? Kwa majina yanajulikana kama Tabibu J Safari. Leo kuna client amekuwa akinikula kichwa akiniambia nataka bedsitter ya 6500 pamoja na one bedroom ya 12k. Leo nakupeleka Kitengela Milimani uweze kuzipata. Asanteni, karibu, tuende na wewe. Anayetafuta achoki, akichoka atakuwa tayari. Ashapata. Niko eneo la Kitengela Milimani, natafutia wale wateja wangu wawili nyumba. Mwenye alikuwa anataka nyumba 6500 bedsitter na mwingine 12,000 one bedroom. Iwapo nawe pia unatafuta nyumba yenye kwa hiyo bei kwa bedsitter ama one bedroom, unaweza ukasaidika na huku kama unataka nyumba Kitengela eneo la Milimani. Ni open kitchen. Tuanze na one bedroom. Unaona ni open kitchen. Wacha ni kuonyeshe uweze kuitizama. Hiyo ndio sebuleni. Sebuleni yako ndio ya hapo. Halafu kukando ni jikoni. Maji yanapatikana usiku na mchana. 24/7 maji yako. Uniti moja ya maji wanalipisha shilingi 160. Hakuna siku hata moja utakuja ukiwa umetoka kazini unaanza kulalamika. Maji ndio hayo. Unaona yanabubujika. Stima ni token. Bila unatumia stima, unajilipia we mwenyewe. Sio ile mmeshia na majirani, hapana. Stima ni token huku. Kwa wenye unaogopa maji baridi, kuna instant shower, maji moto. Dawa yenu mshapata, mshaona. Njoo ni kupeleke weze kutizama bedroom. Msalani lisha kuonyesha bedroom yako ama chumba cha kulala. Ndicho hapo. Unaweza ukakitizama vizuri. Tarehe mwisho ya kulipa kodi huku ni tarehe tano kila mwezi. Hiyo ndio wardrobe yako, mweza ukaitizama. Njoo ni kupeleke pia weze ukatizama bedsitter. Tarehe tano kila mwezi, hakikisha unalipa kodi ya huku. Bedsitter yako ndio ya hapo. Tuende aste aste weze kuitizama, weze kuipikua. Bedsitter nilikuambia code ni shilingi 6500 ndio bei. 6500. 6500 pekee ndio bei ya hii bedsitter. Unaweza kupata. Pia nayo imetengezewa hadi wardrobe. Service charge za monthly huku ni shilingi 200. Service charge za monthly ama za kila mwezi shilingi 200, hizo ni za takataka. Shilingi 200 kila mwezi unalipia garbage. Aha. Takataka kwa Kiswahili. Aya, kiateka anapatikana 24/7 kuhakikisha unatulia vizuri. Yale matatizo kidogo kidogo anaya nyumba yatakayotokea, anaweza kukusaidia. Kwa undo zaidi, nambari yangu ya simu iko hapo. Kiateka anajulikana kwa jina la Kinyo. Kwa hapo kwa ground yako ready, yako tayari kukusaidia. Hapo ndio sehemu ya kuanika nguo, kifanya usafi. Asanteni, bye bye.